Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Klabu ya soka ya Simba imethibitisha tarehe yake ya mchezo wa raundi ya kwanza, hatua ya kwanza ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Nkana FC ya Zambia, ambapo utapigwa Jumamosi ya Disemba 15, 2018. Mbali na kuthibitisha tarehe hiyo, Simba imetangaza kuandaa utaratibu wa mashabiki wake watakaosafiri kwenda nchini Zambia kujiunga mkono timu yao kwenye mchezo huo. Tumeandaa utaratibu wa safari kwa ajili ya barabara, kwa njia ya barabara ambapo nauli ni shilingi 130,000 kwenda na kurudi kutokea Dar es Salaam hadi mjini Kitwe, na safari itaanza siku ya Alhamisi alfajiri kufikia huko Ijumaa jioni, ameeleza taarifa mtoa taarifa wa klabu. Pamoja na nauli hiyo, msafiri pia anapaswa kuwa na hati ya kusafiria itakayokidhi vigezo na matakwa ya kisheria na hati ya chanjo ili aweze kusafiri kwenda Zanzibar, Zambia. Simba itakutana na Nkana Red Devil baada ya kuitoa Mbanane Swallows kwa jumla mabao 8-1 katika michezo miwili ya raundi ya awali. Michuano hiyo ilivuka hatua hii kuingia katika hatua ya makundi.